katika Dola YouTube channel, na leo tunaonyeshana vipi unaweza kuangalia uwezo wa simu yako aina ya Samsung. Kwa hiyo karibu. Nilivyoelezea kwa leo tutaangalia ni vipi unaweza kuangalia uwezo wa simu yako aina ya Samsung. Samsung ni moja katika brand kubwa ambazo inatoa simu zenye uwezo mkubwa, muonekano, performance na mambo mengine. Pamoja na bei yake pia inakuwa si mbaya sana. Kwa hiyo leo nitaonyesha kitu gani ambacho unaweza kuzingatia katika kutazama simu au kuangalia uwezo wa simu yako, speed, storage na uwezo wa betri kukaa chaji vile. Tukianza na simu yako ina uwezo wa kukaa chaji uwezo gani? Ili ujue ina uwezo gani lazima ufuate step ambazo zifuatazo. Utaenda katika setting, tafuta setting ambayo ni hapa. Utaingia kwenye setting, utashika chini kwa about phone. Utashika chini katika menu ya setting about phone. Utakuja katika battery information. Kwenye battery information itakuja information yako. Iko status ya battery iko katika charging, itakuelezea bwana battery yako iko katika charging. Battery level, je, ina asilimia ngapi sasa hivi simu yako? Yangu mimi manake itakuwa na 75% ambapo ni asilimia 75. Na battery yangu capacity, uwezo wake kuprovide amperes per hours ni 4000 mAh per hours. Kwa maana battery yangu ina provide 4000 mAh kwa lisali moja, ambayo hii iko vipi? Manake kila ikiwa mAh per hours ni kubwa, manake uwezo wa kukaa chaji wa simu yako vile vile utakuwa ni mkubwa. Manake uwezo wa kukaa chaji ya simu yenye uwezo wa mfano ni 1800 uko tofauti na ule wa 3200, uko tofauti na ule wa 4000, uko tofauti na wa 4500, uko tofauti na wa 5000, uko tofauti na 6000 pamoja na 7000. Nafikiri hapo ndio kufikia Samsung kimecheza kwa uwezo wake. Manake ile yenye uwezo wa 7000 manake itakuwa na chaji kuliko Samsung zote. Maana hii ni 4000 mAh, manake inakaa chaji itampita ile 3500. Manake 4500 itakaa chaji zaidi kuliko ile 3500 mAh. Kwa hiyo tukienda katika sehemu nyingine ya device care huku utapata kuona storage pamoja na memory card. Kuna storage ya simu yetu ni 128 GB. Ina uwezo wa kuhifadhi vitu kwa storage ambayo imeonyeshwa kwa 128. Hapo kuna storage 64, 32, 8 GB, lakini hii ni 128 GB ambayo uwezo wa kuhifadhi wake utakuwa mkubwa tofauti na ule wa 32, wa 80 pamoja na 64. Kwa maana ili ukitaka kuhifadhi vitu vingi katika simu yako basi iwe na storage kubwa kama hii ya 128 memory. Katika memory hapa ndo hii RAM, maana RAM memory ni random access memory. Sasa mtaani ndio hiyo memory, maana ndio hiyo RAM yenyewe. Maana random access memory hii ni ile memory ambapo ukifungua application ndio keep the information ambayo utakuwa zina display kwa wakati ule. Kwa mfano ufungua WhatsApp ukaminimize, ukafungua call ukaminimize, ukafungua nini ukaminimize. Mfano hapa hizi zote minimize application. Shona zote hizi ziko zina run manake. Kwa maana uwezo wa kukaa application nyingi kama hivi tegemea na uwezo wa memory yako au RAM yako ya simu. Ikiwa na hii mfano kwa application ambazo zina run kama pale nimezonesha, imechukua kama 3.8 GB. Manake kwa simu yako ina 2 GB haiwezi kuchukua application ambazo umezifungua kwenye simu sasa hivi kwa muda huu. Ili uweze manake uwe na storage ya zaidi ya 3.9 GB kama hii ina 6 GB. Manake uwezo wa memory yako au RAM yako kwa kubwa ni uwezo wa simu yako kufanya kazi zaidi, yani kwa faster zaidi. Kwa hivyo vichache na hisi utakuwa umeelewa zaidi au utakuwa umepata kitu
katika kutaka simu au kujua vipi uwezo wa simu wako ulivyo. Kwa tutorial zaidi usiache kusubscribe katika channel yangu na kufuatilia tutorial nyingine. Asante.